Lea Mombasa, niko Jomo Kenyatta Public Beach, jina maarufu ambalo limetulikana ni Pirates Beach. Niko na braza wangu ambaye amenifasiria mambo mengi sana, amenielezea zaidi. Na mshukuru sana. Yeye pia ananirekodi video, utasikia hata sauti yake kama utabahatika kuona sura yake, lakini utasikia pia sauti yake. So amenielezea kama maji kwa saizi sasa ni kama vile iko narejea, kwani ukiona distance ambayo tumetembea na mahali ambapo maji inafika, na kwa saizi kuna meters nyingi sana, so inamaanisha kwamba kuna mida kama 6 hours hivi maji inasogea, then after 6 hours tena inarejea hivyo na hivyo. So ni mambo ya Mungu, ni maajabu ya Mungu. Pamoja na hiyo pia nilipenda nikuwish happy birthday Rose, mwanamke mrembo sana, kwa mwanamke mzuri mwenye sura nzuri. So nilitarajia nifike hapa nivutie tu hii hewa, kwa kuvutia hii hewa na nikisherehekea birthday yako. So nikutakie kila laheri, nikushukuru kwa mambo yote, kwa projects zote ambazo tumefanya pamoja, kwa kila kitu ambacho tumepitia, na and we stay strong, we believe that Mungu iko upande wetu, na huko mbele tutapata tu matumaini, tutapata kile ambacho tunachopigania kila siku. So braza wangu nakushukuru sana, uliniambia kama hii beach tena inaitwa Jomo Kenyatta Public Beach ama Pirates Beach. So umenielezea kama kuna mida ambayo maji inatembea na inarejea pia, si hivyo? Kweli kabisa ndugu yangu. So, Chris, mahali hapa ambapo tuko na hizo sehemu ambapo maji inafikia, ni tumetembea kama meters ngapi hivi? Kama kilomita moja sahi. Kama kilomita moja. Yeah. So nakushukuru sana braza. Nakushukuru sana kwa ukarimu wako, kwa upole wako, kwa upendo wako. Asante sana kutujali sisi wageni, kutukaribisha mahali hapa. Mimi naitwa Chris. Nilipenda tu nifike hapa ni ili nisherekee birthday ya mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Anaitwa Rose. Mimi naye tumepitia mambo mengi sana, tumefanya vitu vingi sana. Yaani ni mtu mzuri sana. Mungu akubariki sana Rose, Mungu akuongezee miaka mingi sana, Mungu akubariki, Mungu aendelee kukuinua mahali pote. Kila mtu ambaye umeshawahi kumnyoshea mkono huyo mtu, na nahitaji pia nawe awe baraka kwa watu wengine. Amen. Kwa sababu wewe mwenyewe ni baraka, jina yako ni baraka. Ukiangalia hata nickname ambayo nimekuandikia sana kwenye simu yangu, na kuandika kama vile baraka, kwa sababu wewe mwenyewe ni baraka. Umeshabariki watu wengi, umesha create jobs kwa watu wengi. So nakushukuru sana. Happy birthday, enjoy your day, na Mungu aendelee kukubariki na kukulinda kwa ajili yetu sisi. Asante sana.